Wacha kuniita baby. It's over between me and you. No, hii mapenzi sioni kwenye naenda. Ati nikupe reason. Sasa ujue, mimi nimejaribu kuwa romantic na nikajaribu kukuspank. Unaona? Na kila nikijaribu kukuspank na miss. Nimejaribu mara tano zote nikimiss. Hata kama ni wewe utasikia aje? Wacha tu iishe. Wacha tu iishe hapo. In fact, delete my number kabisa. Okay, bye.